Mradi wa unyunyizaji maji katika eneo la Gubadida, wadi ya Kina huko Garbatula, kaunti ya Isiolo, umavutia wafugaji zaidi ya 200 wa kuhamahama kugeukia ukulima wa mboga na matunda. Hatua hii inatarajiwa kuleta utoshelevu wa chakula katika eneo hilo kame. Mradi huo ulianzishwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na shirika la chakula duniani, umafaidi wakazi ambao sasa wanapata chakula cha kutosha pamoja na lishe ya mifugo na kupunguza migogoro ambayo hutokea msimu wa kiangazi. Ile challenges wanyama wote walikuwa wanakunywa hii maji, mara nyingine hata inachafua, mara nyingine na hata wanyama inaingia ndani kufunga. Lakini hata kama hivyo, maji haikatiki, maji yetu ni permanent, inaenda through the whole year. We are also supporting the mitigation of the drought itself through cash transfers to the households that are very highly affected, were impacted on by the locust and are really struggling at this point in time. Tunapata kitu kama mboga, viazi, nini kwa shamba, na ile tunatoa naye tunapeleka kwa soko, tunapata pesa. Kile kitu hatuna tunanunua kwa soko. Watu walikuwa wamesaidika, walikuwa wanalima shamba kwa njia mzuri sahihi. Sisi tulikuwa ni agro pastoralist, tuko na mifugo pia, hata tuko na shamba. Kwa hivyo hata mifugo ilikuwa wakati kama jilali kama hii ambaye uko nje inakosa nyasi, watu wanaweka nyasi pande moja, pande nyingine wanalima shamba, hata ile mifugo inakula kwa hiyo shamba kando moja.